Mimi Modeste Kuhani sitachoka kuileta shauri kwako. Sikiza. Ukijua karama yako, jifunze karama yako. Elewa karama yako, isije ikakupotoshe na mapenzi ya Mungu Baba. Karama yako, karama yake. Mungu alitupea sote karama mbali mbali, wamoja mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine vipawa mbali mbali. Haya yote kutengeneza mwili wa Kristo. Haya yote ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Ukijua karama yako, ndugu Esambu Vasco, tufunze karama yako, tubaki katika mapenzi ya Mungu. Elewa karama yako, kama vile Pastor Joseph Bomenyo anatufunza kila siku. Na mapenzi ya Mungu Baba, karama yako. Karama vizuri sana ndugu yangu, shikilia karama vizuri sana kanisani. Yule anayehubiri ahubiri kwa bidii, anayeimba aimbe sana kwa bidii, anayefundisha afundishe kanisa kwa bidii. Kila mtu ashikilie nafasi yake, kila mtu afanye vizuri kazi yake. Usiwe yule wa kutamani kazi ya mwingine, asiye yule atatamani karama ya mwenzake. Hakuna kubwa wala ndogo, hakuna zuri wala mbaya, karama zote zinafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Oh, ukijua karama yako, fanya nguvu kujifunza karama yako. Tafakari karama yako, isije ikakupotoshe na mapenzi ya Mungu Baba. Karama yako, watu wawili hawawezi keti kwenye kiti kimoja, na wakijaribu sharti hawa watasongana. Wakisongana kiti iko kitavunjika, vunjika, vunjika, Leo ni shida makanisani, watu wanapenda kutumia karama za wengine, ijapokuwa wao wana pia karama zao. Huyu mwimbaji anataka kuwa mchungaji, naye mchungaji anataka kuwa mwombaji, naye muombaji anataka awe mtume. Shamba la Mungu limeshachanganyikiwa, kila siku vita magombano makanisani, tunaenda wapi kanisa? Shikilia karama yako, utaulizwa karama yako. Karama ya mwingine.
kulipa gharama yako.